Mimi kwa majina naitwa ndugu Medad Kiheka, ni mkurugenzi mtendaji katika chuo cha udereva ambacho kinaitwa Independent Driving School, kwa kifupi IDS, kiko manispaa ya Bukoba, kata Rwamishenyi, katika jengo la Kibira Plaza ghorofa ya kwanza. Tumeanzisha programu hii kwa ajili ya kuwalenga waendesha pikipiki au maafisa usafirishaji, ambapo tumepunguza ama tumeamua kuwafadhili kutoka kwenye ile gharama ya msingi shilingi 55,000 kuja shilingi 30,000. Lengo hasa likiwa ni katika vyanzo vya ajali za barabarani, chanzo kikuu namba moja kwa mujibu wa tafiti ni makosa ya kibinadamu ambao kimsingi wanayafanya binadamu, mimi na wewe. Na maafisa usafirishaji wengi wamekuwa ni waendesha baiskeli mwanzo, wamekuja kuhamia kwenye kuendesha pikipiki bila kupata darasa lolote. Kwa hiyo wengi wanapata ajali, wapo wanaoumia, wapo wanaopata ajali mbaya kabisa za vichwa ambazo tumesikia kwa mfano pale kwenye kikao kwamba hamna kichwa cha bandia. Kwa hiyo tumeamua kuwarahisishia bei ije shilingi 30,000 ili walau hata yule ambaye kimsingi ana uwezo labda kupata shilingi 5,000 walau atenge shilingi 1,000 ili kwa mwezi apate shilingi 30,000 ili iweze kumsaidia kuweza kupata mafunzo pamoja na kupata cheti kinachomuidhinisha kwenye mamlaka za utoaji wa leseni, kwa maana polisi na TRA aweze kupata leseni yake ya udereva. Katika manispaa ya Bukoba hii tumekusudia kwa sababu kwa takwimu wako zaidi ya 3,000. Kwa tumeanza na hawa ambao kimsingi leo wameitwa na kuweza kufika, lakini tutawafikia wengi, lakini haitaishia hapa tu, kwamba lengo letu ni kuwafikia bodaboda wote ama maafisa usafirishaji wote. Kwa majina naitwa Hamisi Moses Ngonya, ni afisa tarafa wa Rwamishenyi, tarafa ya hapa manispaa ya Bukoba. Tumefanya mkutano na maafisa usafirishaji wa manispaa ya Bukoba unaohusu ufadhili wa mafunzo ya udereva. Tangu nilipofika hapa manispaa ya Bukoba, nilipohamia manispaa ya Bukoba, nilibaini kwamba maafisa usafirishaji wengi hawana leseni. Kwa hiyo niliamua kutafuta wafadhili wa kutusaidia kuwezesha mafunzo ya udereva ili waweze kupata vyeti na hatimaye wapate leseni. Na mpaka sasa nimebahatika kupata mfadhili mmoja, mmiliki wa chuo cha Independent kilichopo kata ya Rwamishenyi pale Kibira Plaza, ambaye yeye amejitolea kufundisha kwa gharama nafuu sana, na kama umeona kwamba wamefurahia kwa sababu ni gharama nafuu ambayo imewezesha na wenyewe kutaka kuingia darasani. Lakini kwa nini nimetafuta wafadhili kwa kundi hili la maafisa usafirishaji? Hoja ya kwanza ni kwamba kwanza natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatutaka viongozi kutafuta fursa kwa wananchi wanaoishi katika maeneo yetu ya utawala, fursa ambazo zinawanufaisha wao na familia zao. Kwa na mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii nimeamua kutafuta wafadhili ili wananchi wangu wanufaike na fursa hiyo, hasa katika mafunzo ya udereva. Lakini jambo la pili, kwamba nataka maafisa usafirishaji wapate ujuzi na maarifa ya kuendesha vyombo vya moto ili wawe salama wao wenyewe kwanza, lakini pia na watu wengine wanaotumia njia au barabara moja. Kwa hiyo wao wakijua kupata ujuzi na maarifa hayo watakuwa salama, lakini pia watafanya watu wengine wawe salama. Jambo la tatu ni kwamba nataka maafisa usafirishaji wawe halali katika kuendesha vyombo vya moto, kwa sababu usipokuwa na leseni manake wewe si halali katika uendeshaji wa vyombo vya moto. Ndio maana wanapopata changamoto wanakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo ni shukuru mfadhili wetu ambaye amekubali na darasa. Asante. Kwa majina naitwa Jafari Mtepa, ni afisa kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya Ziwa. Na semina ya uelimishaji kwa maafisa usafirishaji maarufu bodaboda, kuwaelezea madhara ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya, lakini pia sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambayo wao kama maafisa usafirishaji inaweza ikahusu katika namna moja ama nyingine. Sheria zipo wazi, sheria zetu sisi ni kali sana, na serikali imejitahidi kuweka sheria ili mtu yoyote, sio bodaboda tu, mtu yoyote asijihusishe katika namna yoyote katika biashara wala matumizi wala ufadhili wala uzalishaji wa dawa za kulevya. Kwa mfano, ipo sheria ambazo zinaongoza wao maafisa usafirishaji. Sisi kama mamlaka ya kudhibiti na
kupambana na dawa za kulevya, sheria yetu inatuambia ni kwamba kama dereva bodaboda au afisa usafirishaji wa chombo chochote akijihusisha katika kusafirisha dawa za kulevya, iwe heroin, bangi, mirungi, kokeni, methamphetamine au dawa nyingine ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, ataadhibiwa kulingana sasa na kiwango ambacho amekutwa nacho. Kwa mfano, ukikutwa na kiwango cha chini kabisa, umesafirisha labda bangi au heroin kuanzia, kama ni heroin ni gramu kuanzia gramu 20 au 200, 20 mpaka 200, hilo kosa kwanza halina dhamana na adhabu yake ni kifungo cha miaka 30 jela. Lakini sio kusafirisha tu, hata eneo ambalo limetumika, kwa mfano labda kwenye nyumba au eneo fulani limehifadhiwa dawa za kulevya aina ya heroin, pia adhabu zake zinafanana. Na pia ukikutwa na heroin kuanzia zaidi ya gramu 200, hilo kosa halina dhamana na adhabu yake ni kifungo cha maisha. Kwa hiyo kama maafisa wa usafirishaji lazima wajihadhari na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wanaojihusisha na dawa za kulevya ni wajanja sana. Wao wanatumia hawa kama mtego, yani wao wenyewe hawashiki mzigo. Anaweza kawa na mzigo wake, anampa bodaboda, nipelekee sehemu fulani. Sasa taarifa zikiwa zinaeleza mtu fulani anapeleka dawa za kulevya sehemu fulani, hiyo inaweza ikamwasili katika namna moja au nyingine. Wafanye nini sasa ili kujiepusha? Mimi nimekuja kama mteja, bodaboda afanye nini ili kujua ule mzigo si madawa ya kulevya? Sasa wewe kama bodaboda, cha kufanya kwanza, sisi kama mamlaka ndio kwanza tunatoa elimu ili wafahamu hizi sheria. Lakini baada ya kufahamu hizi sheria, unachotakiwa kama kuna abiria wako ambaye huwa unambeba mara kwa mara, jiridhishe na kazi anayoifanya, lakini pia na vitu ambavyo anajishughulisha navyo mara kwa mara, kwa sababu wengi anakuta anasema mimi huyu hapa ni abiria wangu, lakini nilikuwa sijui anafanya biashara gani, kumbe alikuwa anafanya biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo usije ukakutwa na mkono wa sheria. Lakini pia tunawatahadharisha wengine huwa wanapewa vifurushi, peleka sehemu fulani. Kwa hiyo kabla ya kupewa kifurushi, hakikisha kifurushi ulichopewa kina nini na kimewekewa nini na kinaenda kwa nani, kabla ya usije ukauziwa kesi ambayo hauifahamu. Kwa hiyo tunawatahadharisha wawe makini na vifurushi wanavyosafirisha.